Rigathi Gachagua angefaa kutoka leo. Lakini juu hatujamanage kumuimpeach leo. Wacha tufanye hiyo kitu kesho. Hakuna mtu ati sasa hii sahi Kenya, ati kila mtu ati mlima, mlima, mlima. Kwani wekundu wanajua kupiga kura? Wekundu wanajua kupiga kura. Wakikuyu hata ufai kuwa president ya Kenya. Kwa sababu huko ukiangalia hata vizuri, hizo lugha zote hizo sura zote zinaona si Wakikuyu. Mtu kama Ndindi Nyoro ukimwangalia, ule si Kikuyu. Ule ni Mbukusu ameenda akapea Kikuyu memba. Wanasema ni Kikuyu. Mlema, mlema. Martha Karua ni Mloya. Anne Waiguru ni Mjaluo kutoka Kanu. Hakuna. Zile akili mzuri mzuri zenzi kwa Mount Kenya ni Wajaluo. Kwa hivyo tunataka tukome hii siasa ya Mount Kenya. Ya mlema, mlema. Siasa inarudi Nyanza na Rift Valley. Nataka niambie Wajaluo. Sai Raila na William Samoei Ruto. Doctor, professor, engineer. William Samoei Ruto. The chief commander. My friend, sai wameshikana. Kama suruaru na haga. Sai ukijaribu tu kutaja Ruto Kenya, nanguka nawe chini. Ruto ametupea kila kitu. Imeenda Nyanza. Stima iko Nyanza. Nini iko Nyanza? Pesa iko Nyanza. Wewe umekaa hapa Jacaranda, hauna kazi unakuja hapa na slippers ya kuoga. Hatunakuja kuchusi Ruto. Tutanguka nawe kwa mchango. Kama ulifanya kosa mbaya, ulifanya business management na baba yako ana biashara ya kumanage. Badilisha kosa, enda usome stima. Nyanza kuna kazi ya stima. Bora tujue kufunga waya. Kazi kwa Nyanza. Wewe bado unakuja hapa Jacaranda kutusi Ruto. Nataka niambie William Samoei Ruto. Kama hizo vitu zinafanya, zitafanya Raila kuwa chairman ya AU. Fanya zote. Uza ke nini? Airport. Ati Kikuyu, unapata Kikuyu anakuja hapa, anasema ati airport ifai kuuzwa. Airport ifai kuuzwa kwani kuna mkuu anapandanga ndege? Anapanda kienda wapi? Waruna na cabbage inapanda ndege kienda wapi? Kitu ya Mkikuyu ninaenda nje ni Muguka peke yake. Na Muguka tumeshabanu basi. Kwa hivyo Mkikuyu afai kuongelea ndege. William Samoei Ruto uza Jomo Kenyatta International Airport. Jomo Kenyatta International Airport, sahi International Airport, tunajenga Kisumu. Wajaluo ndio wanajua kupanda ndege. Wakikuyu wanalia mambo ya airport na hata wale kiwajia ndege. Hala mtu anasema ati Gachagua akimpichiwa, ati mtaenda maandamano. William Samoei Ruto, mambo ya maandamano tuwachie. Leta tu lori ya jeshi hapa na marungu ya jembe, 10,000. Na nguo za jeshi. Sisi ni askari ya mustuni. Tuingie si, nini? Tao tukubaliane tukabiliane na hao watu wa maandamano. Sasa tunataka Kenya. Wajaluo na Wakalenjin ni my sisters. Mjaluo ukipata Mkalenjin msichana, usioe. Usipee mimba, huyo ni dada yako. Ukipata Kikuyu, piga mimba twins. Wajaluo na Wakalenjin ndio sahi wanataka control Kenya. Maliza TikTok. Kwa hivyo tumesema ati mtu anasema ati Rigathi Gachagua akitolewa watu wanaenda maandamano. Rigathi Gachagua akitolewa leo, kesho mambo yake tumesahau. Mtu mwenye anatambua hii Kenya ni watu wawili. Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, doctor, professor. Huyo ndio mtu mwenye anatambua. Mwenye hata akiniambia sahii ati Raila hatapata kiti ya AU, lazima watu 10,000 wakufe. Na walete sumu. Mimi sitauliza. Mimi nakunywa tu yangu tap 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 na weka glass chini. Bora Raila pate kiti ya AU. Kwa hivyo tunasema hivi. Mount Kenya mtu mwenye amebaki ni mtu mmoja. Mwenye anaweza pambana na wa Kenya, arudishe uongozi Mount Kenya ni Paul Njoroge. Paul Njoroge ndiye anaweza pambana na ufisadi ya Kenya, arudishe uongozi Mount Kenya. Paul Njoroge. Mjaluo mwenye amezaliwa Mount Kenya. Hakuna akili ya Mjaluo. Akili yenye imekula samaki, akili ya nini kichwa umena? Paul Njoroge. Huyo ndio mtu mwenye anaweza kuwa kingpin Mount Kenya. Mtu mwenye anakuja hapa na Chebucheta. Chebukati tulishapea kesi yake. Chebukati sasa hivi tunataka kumuimpeach, atoe kwa deputy president, aende kwa DIO. Suti za DIO tushampea. Chebukati ama Gachagua? Gachagua, Rigathi Gachagua. Yeye anaenda kwa DIO.
Saa hii tulishampeleka matangazo yote zenye ziko hapa Kenya, watu wakubwa kubwa, enda uchukue koti hapo. Namba 2 Rigathi Gachagua, koti zako si za kuwa deputy president, koti zako ni za kuwa dio. Ukifanya ingine nakutoa kama kutalukazo, ingine nakutoa kama Pepe Kale, ingine nakutoa kama Wino la Ngoma. Wewe enda kuwe dio, na hiyo ndio kwe ya Bungoma, mahali wa Bukusu wako. Wacha kusumbua wa Kenya. Mount Kenya sasa hivi mwenye ninatambua ni Paul Njoroge peke yake. Namalizia nikisema hivi, mimi kama bunge prime minister nisiwahi pata mtu amesimama hapa anaongelea mambo ya Gachagua. Tukikupata unaongea mambo ya Gachagua hapa, utapigwa hapa, na mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit wa Raila Amolo Odinga. Asante. Mimi ndio prime minister.